Zifahamu bunduki 5 hatari za sniper zinazotumiwa na nchi zenye makali ya kijeshi. Karibu mpenzi mtazamaji, hii ni HD 700. Ili kuendelea kupata video hizi, basi fanya kitu cha uungwana. Gusa hayo maandishi hapo chini ambayo yameandikwa subscribe. Kisha baada ya hapo gusa hiyo alama ya kengele. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu kila tutakapokuletea. Karibu tuangazie bunduki hizi 5 za sniper. Bunduki za sniper. Hizi ni bunduki ambazo nina imani umeziona katika filamu au hata kwenye runinga katika maeneo yenye vita. Wengi hutamani sana kufahamu kuhusu bunduki hizi za masafa marefu ambazo wanaozifuatilia jinsi zinavyotumiwa hasa katika vita wanafahamu jinsi zilivyo hatari. Lakini kando na kupewa mafunzo ya kipekee kuweza kuitumia, unafaa kujua kwamba bunduki hizo za sniper ni nyingi na kuna nyingi ambazo zinatengenezwa na kuboreshwa. Miongoni mwa bunduki hizi za sniper, hizi 5 kutoka Uingereza, Marekani na Urusi zinafahamika kwa uwezo wake mbalimbali, ingawaje bado kuna nyingi ambazo hazimo katika orodha hii ambazo pia ni hatari. Sniper ni askari aliyefundishwa hasa katika ugumu wa vita, ambaye kwa ustadi kamili amejifunza ustadi wa kipekee katika ulengaji wa shabaha. Sniper hujificha katika maeneo mbalimbali ikiwemo juu ya paa za nyumba na vichaka. Lengo lake kuu ni kufanya uharibifu mkubwa kwa adui iwezekanavyo. Katika mizozo mingi ya kivita, umewahi kuona bunduki inayoonekana tofauti na nyingine ambayo hutumiwa kulenga mbali. Bunduki hizo za sniper huwa zina miundo mbalimbali na zimetengenezwa katika mataifa tofauti huko Mashariki ya Kati. Kuna makundi ambayo yamewapa mafunzo kabambe askari wake Marekani, Urusi na Uingereza. Ni miongoni mwa nchi zenye vikosi maalum vilivyopewa mafunzo ya kutumia bunduki hizo za masafa marefu. Maono mazuri, uvumilivu na uwezo wa kushughulikia silaha ni ujuzi wa kimsingi kwa sniper. Lakini ujuzi huu wote hauna maana kabisa ikiwa mpiganaji hana bunduki nzuri. Leo tumeandaa maelezo kuhusu bunduki 5 za hali ya juu zinazotumiwa kwa kulenga mbali, ambazo zinatumiwa na nchi hizi na hata kuuzwa katika mataifa yasiyo na uwezo wa kuzitengeneza. Namba 5. USJ TAC M200 Intervention. Hii ni silaha ya risasi kubwa na nzito iliyotengenezwa katika miaka ya 2000 huko Marekani. Iliundwa kushinda adui kwa umbali wa hadi kilomita 2. Wakati wa kuijaza risasi, utalazimika kufanya hivyo mwenyewe na sio moja kwa moja. Haina kifaa cha darubini ili kuweza kuona mbali wakati wa kulenga, lakini ina uwezo wa kupachikwa vifaa vya kukuwezesha kuona mbali wakati unapoitumia ama kulenga. Kwenye pipa lake la kuvurumishia risasi, unaweza kufidia uzito wake unapoitumia kwa kuweka silence inayozuia kelele. Imetengenezwa kwa vifaa maalum vya grasi ya fiber iliyokaushwa kwanza. Bunduki hii imekuwa ikiendelea kutengenezwa tangia mwaka 2001. Namba 4. Russian Ursus T-1000. Bunduki inayoshikilia nafasi ya 4 katika ukadiliaji. Bunduki hii imetengenezwa na kampuni binafsi ya Urusi ya Prom Technology. Bunduki hii inafahamika kwa kujifunga kwa urahisi kwa awamu 2. Ni mojawapo ya bunduki hatari zaidi za masafa marefu na inaaminika kuuzwa nchi mbalimbali. Pipa lake la kuvurumishia risasi limetengenezwa kwa chuma. Bunduki imeundwa kwa kutumia teknolojia ya upangaji wa tipstray. Nguvu inayohitajika kupunguza ndoano inaweza kubadilishwa ndani ya gramu 600 hadi 900 au 1.5. Yote inategemea toleo la kichocheo chake. Pia inaweza kuinuliwa kwa maguu mawili
ili kutumika katika hali inayolazimu kuinuliwa kidogo. Namba 3, US Barrett M82. Hii ni bunduki ya sniper iliyotengenezwa na kampuni hiyo chini ya jina la Barrett Firearms, inayotofautiana na silaha za kawaida za sniper kwa kuwa inaweza kuhimili teknolojia nzuri na kudhoofisha risasi za adui kutoka umbali mkubwa na salama. Hii inaweza kufanya uharibifu zaidi kwa maadui kuliko kurusha risasi kutoka mbali. Pipa ni la kustahimili hali ya baridi. Lina breki ya mdomo wa mtutu na kamera 2 za kipekee. Ina uwezo wa kujisimamia katika kupunguza joto lake wakati inapotumiwa kwa muda mrefu. Pia ina maguu 3 ya kuiweka juu, na bunduki hii ina uwezo wa kutumika katika magari yanayobeba bunduki APC wakati wa vita. Namba 2, British Accuracy International AW50. Bunduki hii kubwa ya Uingereza ina uwezo wa kuzunguka kuangalia upande wowote, na wakati unapoitumia hulazimika kuamka ili kuielekeza upande unaotaka. Pia upeo wa juu wa bunduki hii ni kilomita 2, yaani uwezo wa risasi yake, na inaweza kuhifadhi hadi raundi 5 za risasi zinazofyatuliwa kwa mfululizo. Kwa sasa bunduki hiyo inatumiwa na vikosi maalum katika majeshi ya Australia na Uingereza. Usahihi wake wa hali ya juu umefanya kuwavutia wengi, na inatumika sana katika mizozo inayohitaji bunduki zenye uwezo kama wake kupambana na maadui. Kuna vikwazo kuhusu makundi yanayoweza kuuziwa bunduki hii, lakini bado imejipata katika mikono ya watu wasiohitajika kuwa nayo. Namba 1, British Elo 196A1. Bunduki hii ni mfano wa nguvu ya usahihi na hatari iliyoundwa nchini Uingereza mnamo mwaka 1982 na hadi leo ipo katika kiwango cha pekee. Kutoka kwa bunduki hii, rekodi ya ulimwengu iliwekwa kwa lengo la risasi iliyofika mita 2472. Umbali wa kushangaza wa kupiga risasi ni kilomita 1.5. Thamani ya soko la bunduki hii ni karibu dola 10,000. Hii ni HD 700. Kwa hayo na mengine mengi, usisahau kusubscribe,